ndio baya watamaya na squeeze. Huwezi kuona yati inakuwa ni makosa sana mama mwenye miaka 60 ama 70 kwenda kwa disco. Atoa mzana ama kwenda kujikoboa ni flani. Hata anaonekana ni tabia mbaya. Sasa tunasema wazee wetu hana haki ya kuburudika. Eh? Lakini ngoma zetu za kienyeji zilihusisha watu wote. Hata wazee wa hiyo miaka yote. Sasa hata inakuwa ni haki tu ya vijana tu kwenda kwa disco. Mama akiwa mzee akienda hapo hivyo miaka hiyo yote watu wanaona tu wanashangaa. Huyu mama ana tabia mbaya. Huyu mama ana tabia mbaya anaendaje kwa disco?